I've been asking myself, why is it that all ladies in Kenya just dream of dating Luo men? Especially ladies from Central Province. Luo men kwani tuko na nini? Sisi tuko na nini? Mambo vipi wadau, mambo vipi watu wangu wa Culture Hub TV. So leo niko hapa hivi with some bad news because apparently what is happening right now in Kenya is so alarming. Right now we have information that Fred Omondi amepoteza maisha yake, may his soul rest in peace, and the death has been confirmed by Eric Omondi himself, where ameenda Instagram akapost kimwish arrest in peace. And of course it has been a bad month, imekuja time mbaya sana, because all of you najua mko aware that Mjambi Koikai jana usiku amepoteza the dad, because pia baba yake ni alijistabbed to death due to pain. Alishindwa kuvumilia uchungu ya kulose a daughter, and now just today in the morning Fred Omondi has been confirmed death. Cause ya death yake bado haiko wazi sana, but speculations ama za chini ya kapeti inasemekana ya kwamba alipatana accident. So haijabainika kama alikuwa anatembea, gari ikamgonga na ikarun, because again wamekuwa nasema it is a hit and run, au alikuwa kwa bike, gari ikamgonga akiwa kwa bike. Ni kama tu mwili yake ilipatikana, akakuwa rushed to Mama Lucy Hospital, na huko hivyo ndio madaktari waka confirm he is no more. So may his soul rest in eternal peace. We all know Fred Omondi amekuwa mtu wa maana sana kwa hii nation, kwa hii industry ya comedy, because again he was one of the first comedians kufanya stand-up comedy, because utakumbuka way back he used to do his shows huko in Tribeca Hotel, and he used to be an amazing act. Watu walikuwa wanampenda sana, and it even reached to a point where people would compare Fred Omondi to Eric Omondi, and Fred Omondi ange turn out kukuwa amazing kuliko Eric Omondi. But again, time, no one really knows when, and the time na ni kama imefika masaa ya Fred Omondi kutuaga na ametuaga. But again, leo atuongelei tutanzia ya Fred Omondi, because again pia tumepoteza Makadara magistrate, the one alikuwa shot juzi na huyo OCS wa Londiani. Ye pia inasemekana mesakampu leo asubuhi to death, na mwili wake uko leave mortuary, and currently we are expecting Martha Koome kuenda kuvisit mwili wake uko leave funeral. Yes, it is very sad. We are mourning as a nation, because again another figure that we have lost, the Malaika Band. I'm sure nyi wote mnajua Malaika Band, the one ya Prince Inda. Malaika Band has been doing well, na inasemekana pia na wao leo asubuhi wamepata accident, and sadly Prince Inda ameget kupoteza bouncer wake. This one is yet to be confirmed, but hatuna enough information about it, but the truth is that a accident has happened and they have lost one of their team. So guys, as Culture Hub TV, we wish Fred Omondi ama Eric Omondi na family and anyone who loved Fred Omondi au yeyote anaye penda ama mtu yeyote mwenye huwa anafuatilia the family of Eric Omondi na Fred Omondi, we wish you guys condolences. I receive our condolences. It is with deep heart and we mean it, and may his soul rest in eternal peace.